nimemwambia. Kinoma anambia tena anga. Nimepata akio mzuri. Sasa mabogo. Nimekuja na sasa kukani hii sasa. Nimekuja na niachilie. Ngoja. Niachilie. Sana mama, simumpiga. Sini mama yangu atoka hapa. Atana mama. Si umempiga. Sasa ona. Tumwekelea kwa kitu. Sasa mama wenyewe unaletea mama. Sasa ona. Na mama ametoka hospitali juzi. Wewe na mtu huyo kama amekuja huku. Sasa mnataka kufanya nini? Okay guys, mumeona venye imehappen. Soso amesema hapa hatoki mpaka Maina na mama Charity warudi. Dho Charity wamebebana na Philip wakaenda. Soso, sikasi. Unajua Charity ameniita mchawi. Na hiyo kitu imenikasisha sana. Na nimesema mimi kutafuta shaba yangu sio ati nikuwe mchawi. Unaona? Lakini nataka kumwambia hivi, hii shaba yangu hata mkatae ama murege. Wana kuna itago kurega rega. Ishapa lazima niitafute. Sasa nikwambie mamu, nikwambie Charity mebia naongea hivyo kulingana na venye unaongea hapa. Mimi wacha nikwambie mama Charity. Ni saba nyingi ndio nimetafutia. Ni ukweli ama si ukweli? Kweli. Na hata siku hii leo nikikufa, si shaba itakuwa yako. Na huyu mtoto hata mpaka anandusa gumi mimi. Unajua hiyo kitu imenikasirisha sana mimi. Bwana usikasirike kama mzazi mamu. Sikasirike. Kwa nini nikatai kukazia mtoto? Si hata ili wewe uniruze gumi. Unajua hata mimi ameishi mimi ndio nimemzaa hata mimi ameishi kunitusi na kunitukana hata kunichapa. Mimi hata nashindwa nini tunaogelea na mimi na nyinyi yaki. Kwa nini? Mama Chati, I love you. Chenzema na Kisugu. I love you. Lakini wacha nikwambie hii mtoto kama hivyo ndio wewe anakuchapaga hivyo. Hivyo ndio amezoea. Mimi basi wacha nikuambie hata huyu mtoto nimetoa kwa hii tumbo yangu ajawahi ngoga. Kwa hivyo mimi natafutia hiyo shamba na sitaki maneno mingi saidi hapo. Pahali nimefika kama huyu mtoto ananigoga si hata hii pesa yangu yani amekula na hiyo na madharau yake hiyo hiyo anasema. Na sini wacha nikwambie mam hata mimi uanga ananitusi ananigonga na ubebanga tu kama mtoto wangu. Wewe anakutusi juu yenu mama yake. Wewe ndio usikia uchungu. Lakini huyu wangu akinitusi hivi na mimi ndio namsikia. Unajua hakuna kitu siwezi mradhi kumuraana naye. Hai wewe. Nayo hakuna haja. Si ni watoto tu. Ni watoto mam. Watoto? Ni watoto. Wacha kuambia. Sasa sasa unasema ni watoto sababu iende tu hivi kama ninaangalia. Hapana, mimi sijasema mambo ya shamba iende hivyo. Lakini unaona hii mambo na kusema sijui sijui nitawa mtaniona, sijui mtakula nyasi. Hiyo kitu ndio naogopa mama. Hiyo mambo usifanye hivyo. Kama unataka tu mabadilisho ama unataka tu hawa watoto wabadilike. Kuna Mungu biguni. Tunaweza omba na hawa watoto wabadilike. Kuna Mungu si basi uingie kwa nyumba yako na mimi uanga na naamini maombi. Basi ingia kwa nyumba yako uombe na mimi niende niombe kwangu sawa. Na si ati uombe kwa kwako. Na staili tuombe zote. Tuombe. Lakini nimekuambia mama mambo ya maombi aache kufikiria mambo ya vitu kama hivi. Acha kuniongeleza wewe. Wewe acha kuniongeleza kwa sababu wewe. Mama utakangi nionge. Kila wakati nikiongea. Hii shida yote. Hata ili sasa hii mtoto sasa huyu mtoto wako sasa ni mtu anaweza fanya nini kusema kweli? Mama usiwafanye vibaya. Hawa bado ni watoto. Watoto. Na hata ni kujifunza. Mtu anajua kuuza saba. Mtu anauza saba. Huyo ni mtoto. Huyu ndio mbaya kwa sababu unaona yeye ndiye alileta title deed. Uko na kitu nimesema na hata sijui kama ulisikia ama ulisikiaga. Nisema mimi hata sitaki kujua sasa mtoto wangu ni nani. Hata mimi mama naniruka. Sitaki. Kuko na kitu hapo nimesema kama ninakula shida hivi si wewe mwenyewe umeniambia utanienda kunifukuza kwako. Mimi sijasema nakufukuza, mimi nimekuambia mimi nataka utoke kwangu nikutafutie nyumba mahali pengine. Hapo sitatoka. Kwa nini mam? Sina kutafutia nyumba yako yenye hatutasumbuana na wewe. Hapana. Mimi nakutafutia nyumba yenye hatutasumbuana na wewe. Hata utakaa na starehe zangu. Hata mimi nataka kukaa na starehe zangu. Si basi wewe ukae huko lakini mimi sitoki huko. Tunikae huko. Sasa niache vitu zangu. Hai. Sina kununulia mpaka vitu, si tunakununulia mpaka vitu. Hata mimi nimekubalia vitu mingi sana. Sasa utaki kutoka huko kwangu kwa nini mama? Ah, huko si hadi. Kwa nini? Kwani kuna shida yoyote? Ni uniambi. Hakuna. Sasa ndio hata siwezi ongea. Huko? Huko sitaenda. Sitaenda. Mama, huko nakaa huko. Kwa nini? Sio ni nyumba yangu mama.
mimi ndio nilikuleta kwangu kwa amani. Lakini nakwambia usitoke kwa amani. Sitatoka. Nasi ati nikukufuza. Hapana. Kukufuza ati ninakwambia uende mahali kwenye ati sijui nakutafutia nyumba. Ah, wewe ukifanya hivi, pahali umetafuta nyumba wewe enda ukae tu huko. Na vitu zangu. Ai. Wewe utafanya hivi. Uniachie vitu tudogo hata tukupikia. Wewe uende na hizo zingine. Mimi bora ni pahali ya kutua kujiagusha. Na kweni kuhama, kuhama kwangu na kuenda nyumba nyingine. Kweni kuna different gani? Ah, wewe. Si hata huko naenda kununulia vitu. Hapana, usiwache tu nikae huko. Ala. Kwani ni nini mama? Kwani kuna shida? Ah. Ama ni nini hiyo? Nimekwambia unipatie siku tatu tu. Mimi nyumba nitahama. Sikia ukiongea mambo ya hizo siku tatu. Sasa nifanye unaongelea. Ah, wewe sasa unafanya sasa nifanye nini? Nimeanza kukuharibu ngoro. Nataka nifanye nini? Uhame. Sitahama. Mimi nataka kukupeleka nyumba nyingine mpya. Sitaenda. Ulikataa wakati nilijua hii habari ya saba na nilikwambia. Kwa nini wewe ukutubisi? Kuna itagwa aje? Sasa hii mambo yako acha nikwambie mam, ninafanya ni mimi niseme sitaki kukaa na wewe. Nakaa huko. Nakaa huko. Juu. Sasa hii unasema tu unakasirika juu unaitwa na Charity mchawi. Lakini mambo yenye unaongea tu ni kama ya uchawi mam. Pani kutafuta sababu. Hiyo ni shida. Sasa unatafuta jenye haifai. Kwa hivyo unajua wewe mtoto wako ameuza? Najua vizuri lakini mam haa watu ni kukama watu wanakaanga chini wanaongea. Wanaongea kama ni pesa tuangalie kama kuna pesa amebakisha kupe. Huyu mtoto anaweza nitolea wapi saba aki kusema kwenda mamekuda na huyu. Okay, mam unapenda sana kunigonga. Kwa sababu nasikiaga vibaya sana. Hii vitu nimetafuta zote nimetafutia. Lakini wewe mjinga. Baba, mulikuwa na yeye. Kwa hivyo mulikuwa mnauza na Charity Johnny baba yake mtafuta. Kwa nini unaongeaga vibaya hivi? Hebu ona. Hii kitu ndio inafanyanga tukosane na yeye juu ya kuongea hivyo. Unasema si mama alitafuta? Kweni? Si walitafuta pamoja na baba? Sasa kinaongea. Sasa unaongea aje? Ndio maana ulikuwa unabeba title deed unaletea Charity. Imagine. Anauza. Umesikia? Jujui uchungu yake. Amesema kwanza wewe ulisema aje? Chungu yake. Ulisema ati wewe ndio ulichukulia nini yangu ukapelekea Charity. Wewe ukaambiwa. Si Charity amesema hivyo. Si Charity ndiye amesema wewe ndio umletea hiyo pia. Ulimletea. Si Charity ndiye amesema wewe ndio ulimletea hiyo deed akauza. Ndiye hata sitaki kukaa hapa. Ngoja nikwambie. Ah, wacha. Ati? Ni mimi narudishia hivyo. Nikukoge. Pole mam. Hey, wacha nikuambie kama mmekula na yeye. Mimi nimewapatia siku gapi? Kama huyo anajua nimekula hiyo shaba yangu. Acha kuongea hivyo mam. Sasa unaongea nini? Eh? Mama Shati wacha nikuambie. Mimi nitakuja kuleta amani ama hii kitu imenikasirisha kusema kweli. Sasa tuseme hata hawa watu wakule nyasi utafaidika na nini mam na ni watoto wako? Bora wakuje waniambie kabla hiyo ya siku tatu yule amekula shaba yangu. Hivyo tu. Nataka maneno mengine. Hata wewe nimekuambia. Hata mimi unaweza niroga. Kwani? Wewe ni nani? Kama wewe una unauliza mama yako swali gani? Unajua naogopa jumini ni wa hii boma na. Boma, boma ni kusema nini? Unauliza mama yako kama boma hiyo umeuza? Boma hiyo umeuza? Mamu imenyerere. Very stupid man. Unauliza mama yako kama atakuroga kwani mama yako ni mchawi? Nilikuja nilie nini? Unaweza lia hata. Nimelia ya kuchoka. Ya kutosha. Kwa hivyo sitakula tena. Sitalia tena. Mimi. Haki ya Mungu. Hata baba yako ni mzika kwa kaburi. Kwa hivyo hata wewe nikikusika exactly iko sawa. Yeah. Kwani wewe ni nani? Nina hamu kwa pike nyama mako anaongea. Kwani naongea ujiga? Mamu nisikie hata mimi. Hey, unajua naona hizi vitu mnaona kama si serious mkiwa na Charity. Yeah, unaona mtu mjanja. Uanga anaenda on his boss, unapiga magoti, naomba msamaha kwa hiyo mama. Na unamwambia ukweli. Hii mambo inakuwa rahisi. Yeah, hawezi sema. Hawezi sema. Who is my boss? Hawezi sema kwa sababu wamekuwa mkubwa sana, kwa sababu wewe ni mrefu kuniliko. Na mimi ndio mama yako. Uwezi. Maina mimi nawatetea na nyinyi ndio mmekula pesa ya shamba mkiwa na Charity. Sasa lakini wewe tu umeonyeshwa na Charity tu kuongea vibaya. Nienda kwa nani? Hiyo mama. Mam si uanga ati mam nikupigie magoti tena. Nimekwambia. Sasa unauliza swali gani? Siroge usifanye uchawi. Nani? Si uchawi nafanya lakini mimi nataka kutafuta sababu. Basi tutafute kwa njia nyingine. Njia gani? Lakini sio hiyo. Nipo hadi nimefika. Sitaki hata kusikia mtoto hata miuro nimezaa tafadhali.
sitaki hata kusikia mtu wote. Mimi chali, mama Charity, diyo nitakuwa pamoja na ye. Na diyo atakuwa mwenye hii bafi yagu. Pende ama usipende. Sitaki hata we kusikia story zako hata kidogo. Umesikia Maina? Eh? Na hamuogopi. Lakini nikiongea kidogo unanirushia mdomo. Sasa hiyo kitoto yako kinanigoka mimi. Umeonyesha na Charity kuongea vibaya. Eh? Hamuonangi vitu kama serious nini? Wewe. Hakuna siku mnaonanga vitu serious. Utakangi kila wakati. Utakangi kuongelezo kingi. Mimi nikasirika, nimekasirika. Hapana mama. Ah, watoto wako usiwafanye vibaya. Eh? Mama usifanye hivyo tafadhali. Wewe. Usifanye chochote. Ah, watoto hebu niambie tukae chini tuwaongeleshe. Bado ni watoto. Eh? Sasa hata mtu mwenye hatumia akili hapa ni huyu. Ni wewe. Juwendi unaonyesha Charity kuchukua vitu za zenyu. Wewe uko na miaka gapi nikikuuliza swali? Huh? Umekaa na mama Charity miaka 30 years good. Mm. Ile najua. Mm. Na hiyo nyingine hata sijui ni sasa ni eh? Wewe usikuwa na afikirie yani chaba yetu ati kwa sababu ati inapatia Charity huyo kwa hiyo ni nani huyo ni nani kwanza kwangu? Si hata ile ukimpatia mama yake. Sasa wewe badala ukorekti Charity, wewe ndio uanga una Siariuza ile ilikuwa. Nyamazie wewe. Ulikuwa unataka nifanye nini? Si ulitoroka nyumbani? Sitaki nisikie ukiongea. Ulikuwa unataka nipeleke mtoto shule na nini? Mimi ndio nimwambia, alikuja akaniuliza, nikamwambia mama Charity. Yeah, mama alikuwa anajua. Ulitoroka nyumbani na ukaenda kwa Charity. Ulikuwa unataka nifanye nini? Lazima ningeuza hiyo shamba. Kwani wewe unajipepaga aje? Ni mwanamume sabri gani kama wewe? Una yani unaoa mtoto wako? Wewe mjinga wa jiga wewe. Kwani kuna mahali nimemua? Wewe umesikia mahali nimemua? Si ulikuwa uliniambia? Ni wewe mama Chafu uliniambia? Eh, si hata shosho alikuwa hapo ukimproposia. Ati ukimpatia pete. Na hii ya baba yako nipeleka wapi? Na kwa wakati kwanza alikufa. Ni kwanza hii inakaaga hapo. Ninasemaga hiyo ni bwana yangu hata akufe. Pahali ni pahali hata nitasikwa hata ulifanya mzuri vibaya sana kuhusa kaburi hata baya baba yako ulikuwa ulikuwa na chati wewe wewe ndio umeuza ulikuwa na chati nikauza ya baba yako ndio aniweka hii kila wakati ni mimi kwani hivi eh nasikiaga yani jua ni mtu wa kubebewa akili na ndio nimesema hivi kama hiyo kaburi ya baba yake nitaifuata na sitaki hata sitaki hiyo saba kubwa vile unafikiria acha na huko kingine kaburi ya baba yako kwa sababu hapo ndio nitaenda kusikwa. Nasikia mama hapo pengine mtapanda madizi. Eh hapo pengine mtapanda madizi. Sasa wewe utakuwa mkijua. Charity alikubebeleza akakubebeleza akakubebeleza ukamletea title deed ndio hiyo akachukuana na fili akauza. Wewe tu umebaki hapo ukinibre. Ni mama Charity ukiambiwa na Charity. Sema enda ukiambiwa na Charity ni mama yangu ndiye ameuza. Ile wimbo yenye Charity ana nini? Ana anaongea. Hiyo ndio unachukulia juu. Eh ni mama Charity mpaka wa leo. Na mpaka wa leo chuki tu iko ndani ya moyo wako. Kenye tu naambi uongo na Charity ndio uanga unaamini. Mpaka lini Maina? Na hiyo ndio ilifanya tukosane na wewe. Hiyo ndio ilifanya tukosane na wewe. Juu haunanga kitu yako ya kufikiria na ufanye. Unatakanga tu vitu zenye unaambiwa hizo ndio unafanyanga. Sasa sote tu uko hapa hivi na Charity. Kwa sababu ndio nakuambiaga saa zingine unakuwa gomeralisha bongo. Hey, stupid. Eh. Anakuwa gameralisha bongo. Unakuwa kwa nini? Sasa wewe badala urudi nyumbani. Badala hata ukipatia hiyo title D. Mama Charity. Yes. Sasa wewe unapatia mtoto. Mama utanigonga. Unapatia mtoto wewe? Napea Charity aende akauze shamba yenye ni ya mama. Na mtoto wa kijana wa msichana. Na kama usipatia nani? Kijana yako. Si hata ili ungepea Steve. Wewe kuja wewe na usiniletee wana mimi. Nitakugoga. Wewe pani nimefikishana na wewe. Wewe ndio nakwambia utakula nyazi mama. Niambia mpaka mimi nitakula. Enyewe exactly. Sikuviti. Hey. Kama umekula na yeye utajua mimi ni nani. Ii, kwanza umeuza hata kaburi ya baba yako, utanijua wewe. Na mimi sitaki maneno mingi zaidi hapo. Unasikia? Na sitaki kuongea na wewe. Sitaki. Kwa sababu wakati yani uko karibu na mimi ndio unafanya hata uwezi ongea. Ni kama mdomo unakuwa umeshonwa. Lakini maneno yote wewe ndio umefanya. Wewe
utanijua. Utaogea. Hii si time yenye ulikuwa na unakoroga mama nini? Akili mama ameshajua ukweli na ameshakujua vizuri. Nimechanuka siku hizi nimechanuka. Si ile time yenye ulikuwa na mkorogo na mwambia kitu yote ni mama chariti. Yani ole mama basi kani nilikosea kupatiana title lakini sio. Na iko happy? Mimi wewe. Mimi ndio nilimpa. Sasa unaniambia pole. Nzuri maina uitishe title ya mama yako. Siwache hawa watu waende kotini. Pana nimesema mimi hakuna kotini nitaenda. Mimi hakuna kotini nitaenda. Mimi sitakuwa ati kila siku naenda na gari. Lakini mama usiwafanye vibaya. Hao ni watoto. Ninarudi. Mambia ni mtoto kesho. Wako Charity ni mtoto wangu. Nimesema kama nimemtoa nimemtoa kwa hii tubo. Eli giza, dia hili ni giza kitu kingine. Guys, sasa kuri, mama unaongea nini? Ah, kuliko hii mtoto. Ah, wewe. Huyu ni mtoto wako na Charity ni mtoto wangu. We. Pana sina muomba tu. Suongereshe maina na mimi niongereshe Charity. Mam. Hapa kuna kubali ya kuogea. Pana mimi nimefika. Sitaki kuogea na mtu wowote. Hata mama Charity wewe ndio rafiki. Si mimi wewe ndio unatembea gacha kula. Na unanipea tena naye nihame. Sitahama. Nimekuibia hata wewe sitahama. Sasa mama umeanza nini? Si mimi nakwambia si ati nakufukuza nje. Mimi nakuhamisha nikupeleke nyumba nyingine si lakini sitaki ukae kwangu. Siwede hii kwa hiyo nyumba. Mimi nikae huko. Nyumba yangu iko na nini? Eh mimi nasikia nyumba yangu iko na nini mama? Mimi nasikia mzuri nikikaa huko. Sasa nilifanya aje mimi sasa? Apologize. Sijiretenshi. Mimi mama umeniomba umenitetea. Wewe kwanza. Wewe taki hata unishike hata kidogo mimi. Mimi. Nimefika mimi sitaki story za sako. Mimi ni story tunaweza ogea mama Charity tu peke yake. Sitaki hata kusikia story zako kwa masikio yangu. Hivyo niondoke hapa. Na nikisikia ukiniongeresha naifunga. Unalika badala uombe msamaha bado tu unazusha. Naniambia pole ya nini? Wakati umeniuzia simu umeuza na Charity wako saba. Naniambia pole ya nini? Kwa hivyo wewe unafurahi sana wakati nina shida nikikula shida huku. Hiyo ndio zie. Sasa mkienda kukula huko na Charity yako nyama huko, ndio yani unaona yani. Si anasema. Ah, kwenda nyama zie. Kukula na yeye ama nyama zie. Yeah. Ukimperekea title deed, ulikuwa unadhania anaenda kufanya nini? Ama uongee ukweli, kujienda aje. Mimi hakuna mahali niliuza sana, lakini mimi ndio nilimperekea title. Eh, ulimperekea kama nani? Mufiche. Eh? Si ulikuwa unamperekea ufiche, ukidhania ti ndio mzuri sana. Siri ungeenda upatie bibi yako. Na si kuwa na makasiriko hiyo yote. Na kubebewa akili. Na kubebewa. Si hata venye niliuza shamba yako niliuliza kwanza mama. Senior Dave, wacha nikuambie. Hata ili agipatia bibi yake kuliko mtoto. Mtoto. Na yeye angewezi uza. Mimi singeuza. Mimi hata venye niliuza hiyo yetu. Mimi kwanza aliniambia. Niliuliza mama kwanza. Mama tu ndiye alikuwa anajua hiyo siri. Na mimi nikamwambia uza kwa sababu sasa huyu mtoto atakataa kusoma. Na wewe umesomeza. Si nimekusomeza. Eh. Kwani nimekusomeza tukikuwa na babako? Nimekusomeza, si ndio? Kwenda kabisa. Na sasa una wewe unataka mtoto wangu afanye nini? Angepotea hivyo. Akuwe chokoraa ama afanye nini? Akikataa kusoma. Sasa juu hata saa hii ni kuzurura unazurura huku nje unafikirianga na kuranga nini? Wanga unafikiria na kula nini? Anakunywanga nini? Si hata kukula kwa huyo mtoto wake. Wewe tu ukitafuta yako ya tumbo ukikula na ulipe nyumba yako au unasikia uko sawa. Lakini wewe hutaki kufikiria sisi tuna survive aje. Analipa kwa nyumba na anakaa ameko na msichana yake. Msichana gani? Si ndugu ya mtu tu. Hiyo tu ndio unapelekea pesa yote. Hii? Wewe. Ndio unapelekea pesa yote. Sasa umeamua ikuwe hivyo. Nimesema wacha isimame. Usijaribu kukuja na pasta ama kotini. Ah, wewe nimekuambia aje? Sasa mambo ya shosho si tu jaribu na mambo ya maombi. Mimi nimesema sitaki kuona pasta. Kwa nini na macho yangu? Kwa nini? Na sitaki hata unaona hata huyu mtoto wangu? Sitaki hata kumuona na macho. What about anointing oil? Eda ujipake. Ha? Eda ujipake. Hata hiyo ni liquid ile tulikuwa tukichanua naye mapema nywele. Unasikia? Enda ujipake. Sasa uanga uamini hizo vitu, shosho? Nini? Eh. Mama uanga huamini hiyo mambo ya mafuta na nini? Nini? Wacha naweza badilisha vitu mingi sana mpaka kwa familia. Ee, mama Chatiro wacha nikwambie. Ile kwanza kitu inanikula sana ni shaba. Sasa kwa nini una divert hiyo story unaongea mambo ya shaba? Nimesema hivi kama unasikiaga. Unataka kusikia mambo ya pasta. Taki.
Staki. Na mimi mkitaka na mimi nitamwacha hapa aje. So, nauliza. He, we. Unasema mwenye aliuza shamba ama mwenye tu aliuza hiyo pesa ya shamba ndiye atapata shida. Exactly. Lakini mtu akupatiana title kwa watu. Hata si hata uko pamoja. Bado sijakula hiyo pesa mama. Unaweza kula hiyo pesa na haujaonja hata nini? Sintaje huko. Na ndio umekuwa mweupe hivyo juu ya kuwekwa kwa nyumba. Wewe kwanza. Saa zote tu mnashinda tu kazi yenu ni kuwatch movie huko na kuendea tu masoda huko na nini na ni pesa ya mamu nunakura. Ubaya yako uwezi zinona saidi kwa sababu hata toka zamani uja wai nona. Kwa hivyo uwezi zinona wewe hata ukipatio nini. Hii matusi imezidi mamu, nige mamu. Nina kuwapia hivi wacha ni kuwabie. Nasi, mimi nimesema senior chief akikuja na hiyo pasta, hiyo pasta ni zake. Mafuta, nisema mafuta ajipake. Eh? Hiyo sio mzuri mtu. Kwanza wewe kwanza. Hiyo zikia. Kwanza zikia. Kwanza kunyoka wewe. Wewe. Simpiga sasa. Ah mimi nimeenda. Kuja. Mimi nimeenda. Kuja. Nataka kuniona. Utakuja ama ukuji? Si mimi nakuita wewe. Si wewe mimi ndio nakuita wewe. Kuja, kuja hapa. Roga ma uko. Nitakukoga na kimawe. Simama hapo. Simama. Simama hapa, kuja. Kuja. Kuja hapa. Kuja. Oh, kuna gufu. Kuna gufu kuniliko. We. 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 Kuja. Siwa mtoto wangu. We, kuja hapa. Unaniusia mkono. Unaniusia mkono. So tulia. Wachana yeye. We? Ay, ngoda nisa sana. Umeamua? Lakini umesema warudishe shamba yako. Siku tatu ndio nimewapea. We? Kama watarudisha. Watanijua. Tajua wewe ni nani? Mimi sitaki kujua ati kama ni wangu, kama sio wangu. Lakini bora warudishe. Sitaki kujua. Habari ya mtoto wangu ama ni hiyo msichana. Shosho nimekuambia uachane na hii mambo. Maina ni mtoto wako na Charity ni mtoto wangu. Si wao si msikia vile hiyo kisichana yako kimesema? Aliyetoa ni baba ya? Na baba yake. Sasa nataka kujua wale wamekula naye. Si akona bwana mwingine? Sasa ni hivyo ndio nataka yani nijue. Lakini hani watoto wetu. Hapana watakuja kuniambia. Sawa watakwambia aje. Sasa ile wamesha maisha yao imesha nini alipika. Hiyo ni sauri yao. It's okay. Kwa sababu na sida nikiwapebeleza kuwarushania pamoja lakini hawataki kunisikia. Sasa mimi nisitaki nikilala. Imagine na mimi sijawahi lala kwako. Sasa ninalala kwako. Aje. It's okay guys. Ni sawa. Sasa amenena leo. Waacha basi tugoje wakuja kwa apologize akuje, si ndio? Mm. Sasa ikifika ni hapo ni pale tunasemanga. Hatuwe, we can't force things. Na mtu akiamua akitoa amri mostly mtu amefikisha miaka 18 sometimes tunaambia ngoa ameitoa kwa sababu anaijua what is good and what is bad. Yes, yes. So mimi kitu nitakwambia just know there is God. Atuniambia nini? There is God. Kuna Mungu. Just know anaweza fanya mambo makubwa sana. Wacha binadamu. Aniletee saba yangu. Aniletee akuje naye kama ameibeba. So hatutaki utupige. But just akuje naye kama ameibeba. There's God. Akuje naye kama ameibeba. Just know there's God. Sasa nataka naye tukosane na wewe na sitaki kukosana na wewe. Maana mimi sitaki kukosana. Juu nakuuliza atakuja kama. Lakini Mungu anafanyanga mambo makubwa. Haiwezi fanyika haiwezi nini? Haiwezi fanywa na mwanadamu. Yeah. Sasa hizi sarakasi zenye zote unasema utafanya, hiyo ni kazi ya mikono ya mtu, lakini si ya Mungu. Ndio nakuuliza. Si ya Mungu. Mungu atakuja amebeba hiyo shaba yangu hivyo? Atakuja. Hapana, hatakuja. Na sasa unaniambia nini? Si anatumianga mtu. Anatumianga mtu. Ama unasikia uchungu nikisema hivyo kwa sababu ni mtoto wako? Si hata huu wangu simsikilii huruma, unasikia? Ndio nakwambia ukuwe na huruma. Ama wewe umekula hata wewe? Hapana, mimi sijakula. Na kwa nini unaniletea? Juu ni watoto wetu. Watoto. Mam. Oh, watoto. Sasa mimi ni ndani sidage nikinisugusha hivi, mkisida wewe. Msida mkinisugusha. Mama, ebu wasamehe. Mimi? Hmm? Hey.
It's okay. Guys, just stay tuned. Mama Charity, kama venye nimekuambia.